Harakati za banga. Yes, game umekuwa tamu na kila mmoja amekuwa kitamani kuingia na kujaribu kuone na kuaje kutokana na baadhi ya mafanikio ambayo wasanii umekuwa kiyapata kinunua magari, majumba na maisha yamekuwa kiendelea. Sasa mrembo kutokea nchini Kenya anafahamika kama Tanasha Donna ambaye pia ni mpenzi wa mwanamuziki mkubwa kutokea Bongo Diamond Platnumz. Leo ameachia hit yake kwa mara ya kwanza, ngoma ambayo inaitwa Radio ambayo ameimba na mtangazaji mwenzake ambaye anaitwa Baraka Jacuzzi. Na ngoma imepokelewa fresh kwa upande wa ukweni huku nchini Tanzania. Baadhi ya watu wameza kushare na kuongea mambo mbalimbali. Wifi yake Esma Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti video hiyo na kumsifia vitu vingi sana Tanasha Donna. Haya, ushaanza tutesa kuimba kinge. Tanasha Donna, tushazoea Kiswahili kuimba. Kuangalia nyimbo mpya ya Tanasha Donna, mpya kwa bio yake #radio. Na pia Juma Lokole naye alimsifia Tanasha Donna na kumwambia kuwa mambo ya kuumizana masikio na kumaliziana bando mwisho leo. Kama watu wa kuimba hamjui, acheni jamani. Huyu sasa binti anaimba kwa tunaojua mziki sasa. Nilijua Vanessa bwana. Hongera Tanasha Donna. Unajua sana, sikuzani kabisa. Na kwenye upande wa comments baadhi ya watu wakawa na wanamdisi Juma Lokole kwamba mbona kama dongo limekwenda kwa Hamisa Mobeto, ambapo mtu wa kwanza alicomment uongo zambi jamani. Ile ya Marekani na ya Zenji zinaumiza masikio. Ukimaliza kuzisikiliza unachukua kijiti kujisokonyoa kidogo yakae sawa. Alafu Juma Lokole akareply na kwa kucheka tu. Mwingine akamwambia kumbe huwa unasikiliza nyimbo za Hamisa. Juma akamjibu kwamba nimerogwa ka. Na kwa upande wa mama mkwe, mama Dangote aliposti video ya Tanasha Donna na kusema kama umetisha vile na kuweka emoji ya bomb. Mrs. Tanasha Donna #radio. Kuangalia nenda kwa bio ya Tanasha Donna. Na Simba mwenyewe Chibu D Chibu D Dangote Diamond Platnumz alimposti mchumbake Tanasha Donna na kumwambia mad song, mad video, too much creativity. #radio by Tanasha Donna featuring Baraka Jacuzzi out now. Link in Tanasha Donna. Wow, video imetoka na ni moja kati ya video kali sana kwa hapa East Africa. Video imefanyika nchini Kenya na imeshutiwa na madirector kutokea nchini Kenya. Drop comment zako hapo chini katika sehemu uwanja comment kuhusiana na video mpya ya Tanasha Donna. Na pia usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu na kutufuatilia katika social media zetu zote za harakati za bongo. I go by the name Silvaraka Badman Lefshata Singa Singa.